mwongi mwanangu. Ah, nakwambia mwanangu hii game hii. Game? Hii game ya uwa hii. Hii resini. Sasa watoto hizi wewe naye. Watoto gani baba? Oh, sikia mwanangu, jana babangu ananiambia PS8 mwanangu. Ah. PS8. Kipe. Neka uji hapo ushaunywa wote. Ah. Nakupozea wewe. Sitaki ujinga darasa. Hebu nenda ndani uchukue uji hapo simeki hapo niletee. Ah. Mtoto vipi? Uji wangu na upoza hapa bana. Galia. Jelewe huyu kweli huyo. Mboga harakisha huko. Ndugu yako. Ndugu yangu lakini anakula kweli. Ah. At six packs kitambi kile tu. Yandanganya na six packs. Tambicha bure kile. Ah. Sawa. Eh. Na kwambia bana maisha siku zile magumu. Na sio ndugu yako yoana. Habari za? Nzuri. Nilikuwa na mzee Arumu nitapata. Rumu? Eh. Ah, rumu zote samani dada zimejaa. Zote zina pangaji. Juu nimeambiwa pale kama baba bana rumu sasa anambia zinjaa. Ah, baadhi kwa na rumu sasa. Ama, hebu ngoja kidogo kuna yule jirani anataka kufura yule. Sasa hivi yaja. Ah, wewe usijali, usijali wewe. Nasikia njaa lakini unajua hivi kwa na ngoja chips kuku ndani mwanzangu. Ah, chips kuku tena. Mimi mwanzako mimi. Mimi mwanzako. Sufuria la chips kuku hili. Ninakwambia nilinunua iko ndani. Ti. Mimi msijali. Ngoja kija hapa kwa meza. Ngoja chips kuku hivi. Ngoja nije. Uji. Uji. Ule kakaangu ule anasema angelia uji nimfundishe Kiswahili amuelewe nyinyi. Ah, uji. Nitakufundisha baadaye wewe na niko busy. Ah, uji baba. Kaka nakwambia uji wako huu hapa. Ndio uji. Kumbe. Mtu mzima bali.